Where did that power come from? Zimetoka wapi? Kristo akasema kwamba vaeni. And that's why you have to put on Christ. I am very tender of what? Of heart. Roho yangu. Hallelujah. Hallelujah. Maandiko akasema kwamba iweni na nia kama ile aliyokuwa na nani na Kristo. The desire that Jesus God had. He humbled himself. That's hakuna ubinafsi. Yes. Uangalie mwenzako kama yeye ni maana kushika. Hallelujah. Amen. This is the gospel of Jesus Christ. Ndio Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Are you listening? Ndugu wangu ndio maana unaonaga niko na ndugu Daudi. That's why you see. I'm with brother David. Because I see him. Amen. Hallelujah. Better than me. I know the Lord is working. Ninajua Mwenyezi Mungu anatumika. Najua hivyo. Yes. Hallelujah. Bwana ananitumikisha. I know it. Yes. Ninajua. No doubt. Amen. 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 Yes. Hallelujah. Lakini tena ninajua kwamba. But I know that. Nikapotoka hapa. When I'm out of here. Niko mwanadamu wa kawaida. I'm a human. Inabidi niheshimu. Inabidi niheshimu neno la Mungu. I have to obey the word of God. Maana mimi napenda niende wapi? Because I want to go niende to heaven. Mbinguni. Niende mbinguni. Hallelujah. Naenda kwenye vifungo Mungu. I go to fast. Please, Lord, badilisha moyo wangu. Change my heart. Wewe ukae tu ndani mwangu. Just be in me. Maana maandiko yanasema kwamba. Because the scripture says that. Ibilisi anatumia. The devil is working. And hearts. Ukiona moyo wako ni mgumu. When you see your heart is very stone and hard. Mwambie Mwenyezi Mungu Baba. Tell God. Nisaidie. Fast and tell God help me. Acha nipende adui zangu. Let me love my enemies. Ndugu yangu ndo maana hata adui zingine. That's why other enemies. Ndugu yangu ambao niko nao. Other enemies that I have. Na wakaribishaga. I welcome them. Muje. Come. Come on. Kwa nini tupigane? Why should we fight? Eh? Uzaifu wana. The weakness of what? God. That's right. Jamani tunasikilizana. Are we listening? Uzaifu wa Mungu. The weakness of God. Ndio maana Kristo anauliza. That's why Christ is asking. Akikuja. When he comes, atakukuta umelinda imani? Well, he found out that you have kept the faith. Ama utakuwa umetoka kanisa tena. Oh, you will be out of the church. Ama ile kanisa ni maombi sana. Oh, they have a lot of prayers. Wanaomba sana. They pray a lot. Mahubiri yanakawia sana. The preachings are. Masema wili yote ya mahubiri hapana. 2 hours. Ah, tunaenda tena. No, we're going. Tunaenda tena. We're going again. Tutakaa pale tuko tunasikia tu. We will just be there. Oh, ngoja nitoke. No, let me get out. Ngoja nitoke. Let me get out. I'm lakini tired. Lakini wakikuwekea Nigeria. But when they put Nigerian movie 2 hours, 3 hours. 3 yeah. hours. 4. Si ndio hivyo? Yeah. Hallelujah. Tujichunguze sisi wenyewe. Let's examine ourselves. Ili tuende mbinguni. So we may go to heaven. Jamani tunasikilizana. Amen. Tuwe kama vile Tamari. Let's be like Tamar. Aliachiwa vitu na Yuda. She was identified. She had everything that Judah had. Hata kama Yuda akija. When Judah comes. Aliwaambia mnapenda kuniua. Okay. So even though Judah comes. Hakuna tatizo. She will say, "Do you want to kill me?" Kabla mjaniua. There's no problem. There's Ngoja niwaonyeshe vitu vyenye niko navyo. Before you kill me, let me show you the things that I have. I'm not a prostitute, no. Niliolewa. I am married. Na niliahidiwa. And I was promised. Mama nitapata mume. That I will have a husband. Lakini hawakunipatia mume. But they didn't give me husband. Nikafanya nguvu zote nipate mtoto. I did everything to receive my child. Niliahidiwa. I was promised. Nitaolewa. I was promised. Mtapokea roho. I was promised that I will be married. Jamani tunasikilizana. I was promised that you will receive the Holy Ghost. Niko mkanisa siapokea. Now I'm in church that I haven't received the Holy Ghost. I will change. Nilikuwa navaa nguo ya malaya. I used to put on tight clothes. Lakini sasa nitavaa nguo ya malaya. Nisubiri nani? Nisubiri Yuda apite. So Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema enendeni Yerusalemu. Mfanye nini? And God said go to Jerusalem and wait. Hallelujah. And wait. Wait. Hallelujah. Hallelujah Bwana. Asante. Hallelujah. Hallelujah. Ni maneno yako Bwana. Na Tamara alipoona Yuda. And when Tamari saw Judah. This is the moment. Huu ndio muda. Mimba sasa. I need. Hallelujah. Utampatia nini? What will you give her? Utampatia nini? What will you give her? Akasema unapenda nini? Now Lord said, "What unapenda nikupatie nini? What do you want? Unapenda nikupatie nini?"
What do you want? Nipatie kashe yako. Give me your mark. Na fimbo yako. Nipatie na fimbo yako. Give me your identification. Na kamba yako. Kamba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana. Bwana. Lord. Salomoni ndo akasema. Solomon said. Salomoni. Nikupe nini? That's right. God told Solomon, what should I give you? Lakini nipatie hekima. Amen. But Solomon said, give me humbleness. Hekima. Give me the wisdom. Yaya, unapenda nini? What do you want? Yaya. Niko na Fatima. No, no, hapana. Napenda Roho Mtakatifu. That's right. Roho Mtakatifu. That's right. Kamata. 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 Okay. Bwana anaingia ndani mwangu. Niko na mimba ya nani? Amen. Kristo sasa. Maana atakuja sasa. Amen. Because he's come. Atakuja. Atakuja kutafuta jaribu lake. That's right. Inabidi apate fimbo yake. That's right. Jamani tunasikia. Inabidi apate vitu vyake. Na aende nikamate vile vya kwangu. I'm going to take my things. Kama atakuta hauna hiyo kamba. If he found out that you don't have that mark. Hallelujah. Hapa hapa kwa Efeso hapa. Here on Ephesians. Jana tukajifunza hivi. Yesterday we learned. Roho Mtakatifu. The Holy Spirit. Ni muhuri. It is a mark. Ndugu wangu rudilia pale kabla tujamalize. Rudilia pale tumalize tuende nyumbani. Hallelujah. Rudilia pale ndugu yako haraka haraka. Waefeso sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Wakatae wasipokataa. Hii ni njia ya ukweli. This is the true gospel. Sura kwanza 13. Waefeso 14. Ephesians 1:14. Waefeso sura kwanza mstari wa 14. Twende kunyumba. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. 13. Wende 13. 13 nasema. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli. Neno ya Yuda. Habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye. Na kutiiwa muhuri. Kutiiwa nini? Muhuri na roho yule wa. Na nani? Jamani tunasikilizana. Tamara alibakia na nini? Jaman, read the English, please. 13. And now you Gentiles have also heard the truth. Hallelujah. The good news. The good news. That God saved you. God saved you. And when you believed in Christ, ukiamini maneno ya Kristo, he identified you. Anaona wewe ni wa kwake. As his own. He what? As his own. Ni mimba yangu. By giving Hallelujah. You this Holy Spirit. It's Holy Spirit. God taught it 14, please. 14. 14. 14. Please, hurry up. The Spirit the is Spirit. God. It's no. It's what? God's guarantee. God is guarantee. That he will give us the interest he promised and that Hallelujah. He has purchased. Alitununua. Yes. Roho Mtakatifu ni muhuri wa kuonyesha kwamba sisi ni wanani. Ni wa kwake. Kristo. Kama kisi Tamare alivyobeba mimba akabakia nini? Muhuri. Walipopenda wamuue akatoa nini? Muhuri wake. Sasa muniue. Mtauaje mwanamke wa Yuda? Haiwezekani. Haleluya. Amen. Mtauaje mtoto wa ini wa Yakobo? Mtauua mimba ya Yuda na mtakaa. Maana ana mtoto mule. Ana mtoto. Amen. Tena walikuwa ni mapacha. Amen. Mtamuaje? Agano jipena agano la kale. Hallelujah. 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 Mutamuwa na mna gani. Hallelujah. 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 Mwani uya asa. Amen. Ndo mana Kristo nasema nikija. Nitakuta muko na mimba. When I come. Nitakuta muko na muhuri. Will have found the. Mwana Yesu asifiwe. That you're keeping the faith. Mtakatifu Mungu akusaidie. Holy one. Linda ikikitu. Hold this thing. Neno litasimama. Neno litasimama. Wow. Ya ulimwengu yatapita bali neno litasimama neno. Oh, neno litasimama. Neno la Yesu. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita bali neno litasimama. Oh, yende mbele. Injili yeli yende mbele. Yende mbele. Injili ya Yesu yende mbele. Domana domana tunawaambia yende mbele. Domana domana tunawaambia yende mbele. Oh, yaokoa injili yeli yaokoa. Oh, yaokoa
injili ya Yesu yaokoa. Ndomana tunawaambia yaokoa. Ndomana tunawaambia yaokoa. Nani tumwite? Haleluya Yesu. Nani tumwite? Haleluya Yesu. Uwezo ni wana. Haleluya Yesu. Wokovu ni wana. Oh wa Yesu. Wachungaji ni wana. Hey, wa Yesu. Oh, na wewe ni wana. Oh wa Yesu. Na wewe ni wana. Wa Yesu. Na wewe ni wana. Oh wa Yesu. Na wewe ni wana. Wa Yesu. Na wewe ni wana. Oh wa Yesu. Na kanisa ni la nani? Oh la Yesu. Na yero ni wana. Oh wa Yesu. Na karama yako ni ya nani? Oh wa Yesu. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Baba, inua. Inua. Baba. Inua. Baba. Baba. Mazoni wa